Naam, hujambo mtazamaji wa Kaka Sports TV popote unapoitegea channel hii, na ningependa kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kuchukua muda wako kuitazama video hii. Kwa sasa ninapozungumza, mechi kati ya Kenya na Mali imeweza kukamilika na vijana wa Engin Firat wameweza kupokea kipigo kingine mikononi mwa Mali goli moja kwa sifuri. Kumbuka ni yule yule tu aliyetupiga magoli matatu huko nchini Morocco, Ibrahim Kone, ndiye ameweza kufunga goli hilo la pekee na kuwezesha Mali kukaa kileleni mwa kundi hilo wakiwa na alama 10. Kwa sasa Uganda wanakaa katika nafasi ya pili wakiwa na alama 8. Hii ni baada ya mechi yao pia ambayo imekamilika, wameweza kuwashinda Rwanda goli moja kwa sifuri. Kwa sasa tunavyozungumza, Kenya inashikilia nafasi ya tatu ikiwa na alama 3 kutokana na sare mbili ambayo iliweza kupiga na Uganda na Rwanda. Kulingana na sasa jadwali linavyokaa kwa sasa, Kenya matumaini yao ya kufuzu katika kombe la dunia huko nchini Qatar mwaka ujao yamekwisha. Ikiwa Kenya watashinda mechi zao zote mbili ambazo zimesalia, hawataweza kufikia alama ambazo Mali wako nazo kwa sasa, na hata hawataweza kufikia alama ambazo Uganda wanazo kwa sasa. Kwa hivyo jadwali linavyokaa kwa sasa, matumaini ya Kenya ya kufuzu katika kombe la dunia huko nchini Qatar yamepotelea mbali, na Mali imeweza kuwakanyagia chini, kwa hivyo hawataweza kufuzu katika kombe la dunia mwaka ujao. Ninavyozungumza hivyo pia mtazamaji, majirani wetu wa Tanzania wanakalia katika kundi lao saa hizi kileleni baada ya kuwacharaza Benin wakiwa ugenini goli moja kwa sifuri, goli ambalo lilifungwa na Simon Msuva katika dakika ya 6. Na sasa hivi Tanzania wanasubiri mechi kati ya DR Congo na Madagascar, mechi ambayo wanasubiria kujua ikiwa DR Congo wataweza kumshinda Madagascar, basi watakuwa wanakuja kileleni mwa kundi hilo. Lakini kwa sasa Watanzania wanaongoza kundi hilo wakiwa mbele ya Benin wakiwa na alama 7, utofauti wa mabao wote wako na alama 7. Na Tanzania kwa sasa matumaini yao ya kufuzu katika kombe la dunia bado yapo, kwa sababu wanaongoza kundi hilo na wanasubiria mechi yao kati ya DR Congo na Madagascar. Hiyo mtazamaji, kwa Kenya tunasema ni hivyo, mechi zetu bado mbili, lakini kwa sasa matumaini yetu ya kufuzu huko nchini Qatar yamekwisha, na Engin Firat amefanya kazi bure kabisa.